mbuzi tuko na kuku. Mtu anauliza pastor, kama kulifungwa accounts tunatoa wapi? Si ndio? Simulikisikia accounts zimefungwa. Unatoa hapo hapo. Kuingia inaingia, kutoa mimi ndio sitoi. Ndio angalau wajue mahali zinatoka. Yes. Si hivyo ni vizuri? Yes. Okay, nisikie mwanangu, wewe ni mwana wa Niola. Ulisikia accounts zimefungwa? Ni sawa. Sisi ndio hatuwezi toa na ni vyema zichunguzwe. Amen. Ili serikali ijue zinatoka wapi. Kwa hivyo nyinyi mko na ruhusa ya kutoa sadaka kwa hizo hizo tinamba hizo na hizo accounts. Angalau, sababu kuingiza inaingia kwa accounts, angalau ajue zinatoka wapi. Sini sawa, umenielewa?